Niache shemu. Shemeji niache. Shemeji. Haya mpenzi wangu. Haya. Nitatimiza mpenzi wangu. Kwa mishango yote anakutoka kwa sababu mimi sijazaa. Wenyewe. Odi. Odi mundani. Sasa wewe, yaani mimi napiga hodi mpaka koo inanikauka. Ina maana usikii au kitu gani? Maana yako unavyojishikashika, yani hodi muda wote unavyojishikashika uko ndani, utasema labda unanyonyesha vile. Maana mtu ambaye anachelewa kuja kumfungulia mtu labda huyo hujua ananyonyesha au anabadilisha mtoto pampasi. Hawe mwenzangu hata dalili hakuna. Unachojishika huko ndani nini unachojishikashika? Yaani hata siku moja tu ya kusema leo basi hivi niletee udongo hakuna. Aona tukatisha tamaa mwe. Kwa hiyo Efe, umetoka huko ulikotoka, umekuja hapa, hiyo ndo salamu. Sasa nikusalimie kwa mazuri yapi kwa mfano? Kwa mazuri yapi nikusalimie mimi? Yaani bora hata ingekuwa nikigonga hodi kama hivi, kanafungua hapo kashangazi, anti. Jamani ningeenjoy mimi mwenzenu we. Lakini sijui hata itakuja kutokea mwaka gani. Sijui. Maana yake hakuna dalili ya kichefuchefu wala hata siku moja tu hata kuniagiza udongo. Hakuna. Hawa mwenzetu vipi? Kwa hiyo hivi umekuja kunitukana nyumbani kwao. Ndio. Sasa hili nalo tusi. Kukuambia uzai ndo tusi. Mimi naongea ukweli. Mimi mwenzako mimi mdomo wangu kuficha kitu uwezi. Labda tu nikwambie. Yaani huu mdomo wangu hujavaa nguo. Mimi ninapoona mtu hapa amekosea na mimi hapo hapo nasema. Ninapoona jambo hili aliko sawa na mimi hapo hapo nasema. Mwenzangu wewe umezidi. Ukweli kusema. Labda tu useme ukweli unauma basi. Kwa mishango yote anakutoka kwa sababu mimi sijazaa. Si ndio? Unaona hali ya kawaida hii, Mimi ni Mungu hivi. Mungu nini wewe, fanya juhudi saa nyingine Mungu naye mnamsingizia, Hivi Mungu ndio saa nyingine ana makosa. Sema tu kwa sababu hatumuoni. Na tungemuona ina maana naye angetoa ushuhuda kwamba mimi hapana sio kosa langu. Ila kwa sababu tunaona hatumuoni, basi kila kitu tena Mungu. Jitihada zako saa nyingine ukute mvivu kishenzi wewe kitandani. Mimi nakwambia ukweli bwana. Sina neno la kukuambia hivi yangu kwa sababu nakuheshimu sana. Ila tutakukwambia. Asante. Shukuru kama tusia. Hebu nitolee uchulo mie bwana wewe hapa. Hebu kwanza nipishe. Nipishe basi. Nipishe sama nisimamia mlangoni isiingie huko ndani kwenu au? Kitu ambacho ukijua hapa sio kwako. Hapa ni kwa kakaangu. Si unanielewa? Kwa mdogo wangu hapa. Kwa hiyo wewe huna mamlaka ya kunisimamia mimi mlangoni. Toka bwana wewe. Sio ya mlangoni. Lini? Awe Sandra. Hivyo bado unalia tu. Wewe kinachokulizea hapa nini sasa? Sasa kwa taarifa yako, sisi familia yetu hatakufa hata mtu mmoja. Watakufa ndugu zako. Maana huna akili wewe. Hivyo akili zako haziko sawa sawa, Kwa hiyo wewe unaona mimi nimeingia huku ndani, badala uje unisongee ugali mimi nile, umekaa huku nje unajifanya unalia unaomboleza. Unachomboleza kafana. Roho mbaya tu imekujaa wewe. Hebu toka bwana, mchoni songea ugali bwana wewe. Wewe sinaongea na wewe.
Acha nisonge ugali bwana, nataka kula. Hivyo wewe kumbe mjeuri eh? Sasa kwa taarifa yako namwambia mdogo wangu akuache. Ndio kwa mpenzi wangu, mimi nimechoka. Wewe kila siku ukija kwangu umekaa dakika 2, umekaa sana. Masaa sijui mangapi unaenda kwa mke wako. Mimi sitaki sasa, nataka unioe. Nimechoka mimi ya mapenzi ya hivi, sitaki. Baby, unatambua kabisa ninavyokupenda mpenzi wangu. Swala la kuoa hilo wala hata usijali. Nitakuoa mpenzi wangu. Sasa hivi unajua jinsi gani mimi nakupenda. Unanipenda nioe. Baby, wewe mwenyewe unahitaji hela. Mimi ukiona sijaje, ukiona ninawahi kuondoka, natafuta pesa. Mtoto mzuri, wewe mwenyewe unajua, wewe mwenyewe ni hela hapo. Unahitaji pesa. Kwa hiyo niache nihangaike, natafuta hela. Utanioa lini? Umemng'ang'ania mke wako afu uniambia mke wako ana madhaifu, sijui anakufanyia nini na vitu kibao. Si unamng'ang'ania nini? Kwambie kitu seki. Yaani kwanza siwezi nikasimulia penzi lako. Ninakupenda sana. Na unalozungumza ni sahihi. Mimi mke wangu nyumbani kweli ana madhaifu. Ana madhaifu kibao. Ila swala lazima nilokuomba ni kwamba naomba unipe muda. Mimi nitakuoa. Sawa mpenzi wangu. Si unataka nimwache? Mimi nitamuacha. Ndio muache ni. Nitamuacha, nitakuoa mpenzi wangu. Mimi nakupenda sana baby. Love. Haya mpenzi wangu. Haya. Ahadi zako zitimie. Nitatimiza mpenzi wangu. Niko wapi tena? Nikuulize wewe. Hivi? Samahani lakini. Bila samahani. Hiki unachokifanya unaona ni sahihi? Mbona swali ndugu yangu, swali mbona gumu sana hilo? Kwa nini unaniuliza swali hilo? Sasa wewe umeoa. Una mke wako nyumbani. Unaenda kutafuta binti wa kazi gani? Swali lako ni zuri sana. Lakini usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Nisikuponje. Haya mambo sio kwamba tunapenda ponji. Hatupendi. Lakini ni changamoto tunazopitia ndani ya familia. Zinazotufikisha mpaka unaamua kufanya mambo kama haya. Wanawake siku hizi wamebadilika sana ndani ya ndoa. Kwa hiyo changamoto za kwenye ndoa yako suluhisho yake ni kutembea na kabinti kama kama, au changamoto za mke wako suluhisho lake ni kumtafutia mwanamke mwingine nje? Wewe ujue hajakukuta, lakini siku ya kikukuta sidhani kama utaniuliza swali hili. Utoniuliza kabisa swali hili. Hivi unajua unachonipinga wewe hakina mantiki, kwa sababu yule binti ni mdogo, wewe ni mtu mzima. Yule binti ni kama mwanao. Hivi binti yako wewe mtu amshawishi, yani kama vile wewe ulivyofanya hivyo, ungejisikiaje? Usimfanyie mtu kitu ambacho wewe ukifanyiwa utajisikia vibaya, au karibu yako akifanyiwa utajisikia vibaya. Yule binti bado ana future. Wewe mtu mzima kama wewe, cha kwanza huwezi kumuoa. Ni unamharibia tu maisha yake, muda wake unampotezea muda. Kwa sababu una pesa. Kisingizio sijui mke nini. Umetafuta njia ngapi za kusuluhisha kile ambacho kinaendelea kwenye ndoa yako? Hivi suluhisho ni kuchepuka? Samahani bwana kwa muda wako, labda nitakuwa nimekuuzi.
Wasamehe, kumlazi kwa hiyo. Stamponji, wewe mwenyewe ni mwanaume. Ipo siku yatakukuta hayo. Wewe ni malaya. Malaya? We Sophie. Habe madam. Unatokea mkoa gani? Mimi nimetokea Mbeya. Nimetokea Mbeya. Mimi mwenyewe wa Iringa. Iringa mimi nimekaa kidogo. Na kwa hiyo ukikagula Ludodo Nikikagula. Na hapo ulipofikia nyumba yenu inaonekana ni kubwa Hapana, sio kubwa sana, ni ya kiasi tu, sio kubwa. Yule alokuja kuchukua juzi ndio shemeji yako Ndio shemeji. Anaonekana handsome. Jitahidi bwana uwe mwepesi. Usiwe kama kichwa kigumu. Ana miezi 7 hapa nakwambia hajui chochote. Na mpaka tu nguo apinde. Lakini dada, sio vizuri. Hayo ni mambo ya familia. Mambo ya familia. Ameanza mdomo. Yaani huyu hana kingine zaidi ya hivi. Unaongea mdomo. Mambo ya watu mimi nimemuuliza nini hapa mambo ya watu? Nataka kumuuliza nani shemeji yake ni handsome. Kuna ubaya kumsifia mtu jamani? Hata kama sio vizuri. Kumbuka dada, watu wameletwa kwa ajili ya kushona, hajaletwa kwa ajili ya kuuliza hayo mambo. Wewe hujawahi kusifia? Kuna ubaya eti kumsifia mtu? Hata kama nini? Ndio maana bichi wagumu. Na nilembulia mimi unanijua. Halijui chochote zaidi ya kuongea tu hapa. Muangalie. Kimdomo tu. Na utakaa hapa mpaka usotee utojua. Niache mimi nifanye kazi zangu. Hebu chukua ndio kitambao. Pinde na uzi. Sawa. Haya. Ponji. Fresh bwana. Vipi bwana? Safi. Wakati vipi? Bora nimekuona. Niliwasilisha jambo lako. Ndio. Ila nyota yako. Mimi nilikwambia. Hii nyota mwanangu. Hii nyota imeng'aa. Yaani mimi nilijua tu kwa nyota hii yule mtoto hawezi. Yaani ulivyomwelekeza tu naona alitabasamu. Yaani kwanza akanitazama, yaani alivuta picha. Oya, yule atafurahi. Bwana mimi nilipata wasaa, nikakaa nikaongea naye vizuri sana. Si unanijua? Ndio. Na shemeji yangu ananiheshimu sana. Nikamwambia bwana shemeji, yule rafiki yangu yule aliyekuja kuniulizia hapa. Kiukweli ametokea kukupenda sana. Alafu si hivyo tu. Rafiki yangu yule ni mtu mwema sana. Sio mwema tu, nikasema rafiki yangu yule ana kipato. Yaani yule ukimkubalia mtaenda vizuri sana. Kwa hiyo nikamshawishi, akaona nisikiliza vizuri sana. Akaniambia shemeji, sijajua kwa nini kama kuna wanaume ambao nawachukia ni yule rafiki yako. Simpendi, sitaki hata kumuona. Nikambembeleza sana, nikamwambia shemeji, rafiki yangu ana shida. Sema yani shemeji mimi shemeji bwana akaniambia ni akupendi, yani akupendi mpaka basi. Ni anakuchekea tu kwa sababu ni binadamu mwenzie, sio mnyama hivyo. Yaani ungekuwa mnyama, shemeji angekutupa ni visiwa vya mbali sana. Sije jangwa la Sahara huko. Ya shemeji anasema kwanza mwanaume mwenyewe anapenda sifa. Mimi na wanaume wanapenda sifa. Yaani siwapendi kweli. Ndugu yangu shemeji akupendi. Shemeji, nimembembeleza, nimekaa naye vizuri. Nikamwambia shemeji, yule mwanaume ana hela, yule ni mwanaume mzuri, anakupenda, nataka mtengeneze familia. Kasema shemeji yangu ni heri nitembee na paka, ila sio na yule binadamu. Yaani kasema mpaka shemeji yuko tayari kutembea na chizi au paka kuliko wewe. Stori za kweli? Sasa mimi nikudanganye nini?
Ponchi, mi yule unajua nampenda. Yaani yule siku ile ukaniambia sijui ile mchakato yale alikuwa maneno tu. Mimi nimeingia mzima mzima. Steve, mimi nimepambana sana kumwelewesha, lakini yule binti anakuchukia. Hujamuelewesha vizuri. Nipe nafasi. Mimi nitamuelewesha. Wewe mimi ni kazi kwako. Nenda. Mimi nishakwambia kama una kiranga tena kapambane. Ukitukana usinilaumu kwa sababu yule anapokuendea mimi nimemwambia kistaarabu na kaniheshimu mimi. Sipati picha ukienda kumwambia wewe. Yule atakuja kutukana. Ponji, maneno yanauma hayo. Sasa upendwi mimi nafanya nini? Mimi moyo ndo umechomoka kwake. Wewe nani? Wewe tu tafuta maisha mengine, ustaarabu mwingine basi. Shemeji hakupendi. Mimi nitampa kila kitu. Napagara kule. Tauza. Nataka nini yule? Yule anataka mpaka yeye apende. Huko kwao vijijini wana magara kibao ya mpunga. Onji. Babake ana bonge la nani sijui linaitwa nini ile combine. Oya, nikutakie siku njema. Pole bwana, ndio. Ujue sio kila mwanamke atakukubalia. Kubali, ukishakataliwa kubali. Taarifa ngumu hizo. Zipokee, ndio taarifa hizo. Bwana, kila laheri bwana, wewe tafuta njia nyingine. Sitaacha kutembelea. Njoo ukitukanwa wewe si juu yako, kwani natukanwa mimi? Wanaume hatushindi. Wewe shamba upendwe. Sawa. Niwezeshe ndugu yangu. Ongea bana. Shikamoo shemeji. Marahaba baby. Safi. Niambie mambo. Shwari. Shwari. Sawa shemeji. Mama ndo sipendi. Mimi nimefika tu alafu wanaondoka. Unaonesha picha gani? Sawa. Hata mbona huyu akija tu akikaa huyu anaondoka? So sawa. Tulia kwa sababu dada yako mwenyewe anakuja hapa anataka kutoka. Usikie. Kuna kitu nilikuwa nimesahau pale nje. Tulia dada yako. Anaondoka. Haya, vipi? Safi, shikamoo dada. Marahaba, naona umetulia na shemeji yako. Yaani, niko na shemeji yangu hapa. Vipi nao? Fresh ndo unasepa? Mimi ndo natoka. Okay, sawa. Haya mdogo wangu kipenzi, mimi ndo natoka. Dada, samani. Niko naomba tuende wote. Unataka tutoke wote? Ndio. Hapana. Yaani leo mimi niko busy sana na vikao pia na mizunguko mingi. Kwa hiyo acha tutoke mwenyewe. Wewe baki tu na shemeji yako. Na mimi natamani kutoka. Naomba tuende wote. Hapana bwana, leo Jumapili tunachukua pumziki. Kwanza Jumatatu mdogo wangu, mpaka Jumamosi unaenda kwenda kazini kwako. Leo Jumapili, unajua huruma? Pumzika shemeji. Leo Jumapili tunachukua pumzike. Leo ndio siku yako kupumzika. Sawa? Unafanya kazi zako, ukimaliza unapumzika zako unaangalia TV. Lakini dada, mimi nilikuwa natamani tungeenda wote. Sitamani kubaki hapa. Sofia, mbona ningangania sana? Eti mume wangu. Ni kweli kabisa wife. Kuna muda mwili inabidi upumzike. Umeona ndio shemeji yako ameliona hilo. Mabarabarani huko kuhangaika huko sio nzuri.
Sawa dada, lakini dada samani, basi naomba niende kwa rafiki yangu pale Eva. Wewe, mbona mimi leo sikuelewi? Yaani unatafuta tu sababu yani leo utoke na mimi. Alafu kingine, si nishukataza kuhusu marafiki wewe? Sofia, umeanza kuwa na marafiki? Hivi unajua marafiki wa mjini? Nimekutoa mdogo wangu huko, umekuja hapa na adabu zako. Marafiki wa mjini wanabadilishaga watu. Sitaki ukufundishe tabia mbaya. Si unanielewa? Sitaki uwe na rafiki Sofia. Yaani sije katokea siku nimetoka zangu kazini, nimerudi hapa, nimekuta eti upo na marafiki humu ndani. Hatutoelewana. Naomba ubaki hapa, shemeji yako hapo leo atoki. Ana shinda zake leo mpaka jioni. Hata wewe unakupa kampani hapa, kwa kuna shida gani? Sawa dada. Lakini dada, nilikuwa naomba twende wote. Wewe. Sofia, mbona unataka kunielewa wewe? Sasa nachukua mamlaka ya dada. Nimesema hakuna kutoka leo. Hakuna kutoka, baki hapa. Sawa? Naenda zangu, nitarudi zangu jioni. Baki hapa na shemeji yako. Full stop. Baki salama. Haya. Dada. Shemeji, nadhani leo ni siku yetu ya kutengeneza historia. Tufungue ukurasa wetu. Sija kuelewa shemeji, unamaanisha nini? Namaanisha leo ni siku ya kufungua ukurasa wetu. Hakuna siku nyingine tutaipata kama leo. Shemeji. Kweli shemeji. Sikia shemeji, yaani leo ni siku yetu. Shemeji, hapana. Tutumie vizuri. Usifanye hivyo shem. Leo ndio siku nzuri, yaani nafasi nyingine. Usifanye hivyo shem. Hapana. Sio tu shemeji. Yaani nakupenda shemeji. Shem, niache. Shemeji, niache. Hapana shem. Tulia shemeji. Niache shem. Shemeji, niache. Shemeji.